ambacho nimekupa. Moja, mbili, tatu. Wale tena wale, kilete mwenyewe. Jilete mwenyewe. Hautajificha tena. Umeshaonekana. Jilete hapa. Roho ya mauti nimekuona. Nyoka ya uchawi nimekuona. Nimekuona jini mahali nipo. Ah, kuna watu wanaanguka sasa. Wako wanaanguka. Waleteni wanaoanguka pande. Walete. Ninaona mikataba ya kuzimu inavunjika. Ninaona maagano ya kuzimu inavunjika. Moto! Ya baba. Yale majoka yaliyoka kwa tumbo, yale majoka yaliyoka mgongoni, yale majoka yaliyoka kwenye kifua, yule uchafu. Toka. Achia! Choka. Alijilete mwenyewe hapa. Jilete hapa. Pepo jilete hapa. Wejini jilete hapa. Njoo hapa. Jitokeshe mwenyewe. Jitokeshe. Ayata jifita tena. Rababababa. Kule nje muwe tayari. Niko naonyeshwa nje. Watu 30 wanaanguka. Kule nje muwe tayari. Uya bababaya. Kuna mapepo yalikaa kwa mgongo. Unasikia mgongo mzito kama umebeba mikoba. Yanachomoka. Chomoka. Ninaonyesha majini saba yamekaa kwenye kichwa, yanaharibu macho. Kuna watu 70 wana shida ya macho.